afternoon, wonderful viewers of Simulizi Media. Welcome back to more news. Taarifa njema zimeweza kumfikia kinara wa ODM Raila Amolo Odinga asubuhi ya leo. Raila, ambaye ni mwanasiasa maarufu nchini, aliyeweza kushindana na Ruto katika kinyang'anyiro cha urais cha kura za Agosti 9 na hatimaye akaweza kupigwa chini na Rais William Ruto katika kura hizo. Kando na kuwa mwanasiasa maarufu, Raila ni mtu mwenye familia kubwa ambapo ameweza kufunga pingu za maisha naye mama Ida Odinga, na hatimaye wakaweza kujaliwa watoto wanne ambao ni Fidel Castro Odinga, Rosemary Akeyo Odinga, Raila Junior pamoja na Winnie Odinga. Lakini kifungua mimba wake Fidel Odinga kwa bahati mbaya aliweza kuiaga dunia, na hili lilikuja kama mshtuko na pigo kubwa kwake kiongozi huyu wa Azimio, Raila Amolo Odinga. Yeah. Lakini asubuhi ya leo taarifa njema kuhusiana na marehemu Fidel Odinga ziliweza kumfikia baba yake Raila Amolo Odinga, huku idara ya UFA, yani Unclaimed Financial Assets Authority, ikiweza kumuomba waziri huyo wa zamani Raila Amolo Odinga kujitokeza na kudai pesa alizoweza kuziacha mwanae Fidel Odinga katika akaunti zake. Nikirejelea taarifa zilizoweza kusambazwa na runinga ya TV47, ziliweza kutuma ujumbe kwake Raila Odinga ikinukuliwa na kusema hivi: Unclaimed Financial Assets Authority UFA asks Raila Odinga to claim assets worth millions of money left behind by his late son Fidel Odinga. Hata hivyo, Fidel Odinga alivyoweza kuiaga dunia, aliweza kuacha nyuma mke wake pamoja na wanawe. Hata hivyo, Raila Odinga kwa sasa ameweza kuombwa kuweza kuenda na kudai pesa nyingi sana, mamilioni ya pesa aliyoweza kuyaacha marehemu mwanawe Fidel Odinga. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, una maoni gani ya kusema kulingana na taarifa hizi? Ningependa kukuachia uwanja huo wa comment section, nilituweze kushare maoni yako nasi.